Mama yake na bidada Anju tayari aligundua kwamba bidada anautaka sana waandishi wa habari na tumaini lake kubwa liko kwa Mwamba. Bidada anaamini kwamba yale maono yote aliyoyaona kwamba atakuja kupata shida katika waandishi wake wa habari yote yako katika mikono ya Mwamba, na huyu jamaa ana uwezo wa kuzuia mambo yote ambayo yanaweza kumpata. Mama mtu aligundua kuwa kwa sasa hawezi kabisa kumzuia mtoto wake asifanye uandishi. Alichokifanya mama wa watu moja kwa moja akamtembelea jamaa, kisha akamsihi kwamba amlinde sana binti yake, kwani anataka amwachie katika mikono yake. Jamaa alibaki anashangaa tu Jayshen. Lakini pia mama yake na Anju alipoweza kurudi nyumbani, moja kwa moja akamwambia bidada kwamba amekubali bidada aweze kufanya uandishi wa habari. Bidada alifurahi kwelikweli kurudi katika kazi yake ya uandishi wa habari anayoipenda kutoka ndani ya moyo. Lakini siku ya leo wakati anaelekea ofisini, akabaki amesimama tu kando kidogo ya ofisi akiwa anawaza sana. Mkono wa Mwamba Jayshen ukaja kando yake na kumtia nguvu bidada, angalau kidogo akajikuta sasa amepata ujasiri. Lakini alipoingia tu ndani ya ofisi akashangaa kuliona lile vazi alilokuwa ameweza kuliota katika ndoto kwamba atakuwa amelala siku moja katika mvua. Bidada hakuwa na hofu sana kwa sababu anaamini kwamba Jayshen kwa sababu yupo kando yake basi atakwenda kuzuia hatima hiyo. Lakini siku ya leo tunaonyeshwa kwa bidada fulani hivi kakiwa kanalia sana, ni kama mwanafunzi kachuo. Ni katika maeneo ya hospitali, baba yake ameweza kupoteza maisha kwa ajali mbaya sana ya gari. Lakini jambo la kushangaza, aliyekuwa amesababisha ajali ya baba yao ni kaka yao mkubwa. Yaani kiufupi ni kwamba kaka ndo ameweza kumuua baba, tena kwa bahati mbaya tu. Wapelelezi wakasema kwamba wanahitaji kufanyia uchunguzi mwili huu ili waweze kujua chanzo cha ajali na wapi ambapo aliathirika zaidi. Lakini kaka mtu akasema kuwa hapana bwana, sisi haturuhusu kabisa mwili huu uendelee kukaa hivi hivi, tunataka mwili huu uweze kuzikwa. Basi wakawa wameheshimu maamuzi yake na mwili uweze kuzikwa. Lakini hii timu ya uchunguzi ikawa na wasiwasi kuona kwamba yenyewe ndio kama ina uchungu zaidi na kifo cha huyu mzee kuliko hata familia yao husika. Ikabidi kwanza kumchunguza huyu kaka mtu aliyezuia huu mwili kuweza kuzikwa. Walishangaa ameingizwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Lakini Mwamba anayefahamika kama Saiwan, huyu aliyeweza kumgonga babake mpaka kafariki, aliweza kushtukia kwamba hichi kiasi cha pesa kimeweza kuingia, lakini ni kama kuna watu wanamchunguza. Moja kwa moja akaelekea kwa mwanasheria Bogan na kumwambia kuwa kuna pesa imeingia kwa bahati mbaya katika akaunti yangu ya benki. Sasa sijajua nani aliweza kunitumia, alafu nahisi kabisa kuna watu wananifuatilia. Lakini kama unavyojua Mwamba Bogan ni muhuni kweli, akasema bana, hebu acha kujitetea. Mimi najua kabisa kwamba wewe ndio umeweza kumuua mzee wako, lengo uweze kupata hayo maokoto. Sasa unazunguka sana, hebu nyoka tu kwenye pointi bana. Jamaa akawa anacheka, yani kweli kiongozi. Niseme tu kwamba kama ukinisaidia kwenye hii kesi, haki ya Mungu nitakupatia nusu hiyo mlungula ambao nimeweza kupokea. Jamaa kwa kweli Bogan anapenda sana pesa, na yeye akaona si ndio fursa yenyewe bana. Hasa huko upande wa pili wa utandoto, Mwamba Jayshen siku ya leo alikuwa anaota kana kwamba atakuwa na mahusiano na bidada Anju, na siku moja watakuwa akitazama television, na katika television bidada atakuwa anaonekana akiripoti habari ya yale mauaji yaliweza kufanyika ya mtu kugongwa na gari. Basi bana, na kesho yake pakawa pameweza kukucha, na ikawa ndo siku ya kwanza bidada kwenda ofisini kuanza kufanya kazi rasmi. Mwamba alikuwa anamsindikiza bidada, na ile time bidada ameweza kufika ofisini kwake, issue kubwa ilikuwa atakuwa anaripoti habari gani na aina ipi ya habari ambazo alikuwa anapenda kuziripoti. Bidada anapendaga sana habari za kiuchunguzi, na habari ya kwanza akaona kuwa aanzie kituo cha polisi ambacho Mwamba Gutak anafanyia. Hasa wakati huo anaendelea kuzungumza na Gutak, basi mkuu wake wa kazi akawa amempigia, "Hey, niambie majukumu ya kazi yamefikia wapi? Umeshaanza kupata habari za nini cha kwanza kuripoti?" Lakini Mwamba Gutak akamwambia kuwa kuna kesi ambayo inaendelea sasa hivi ya paka wengi sana kuuliwa. Bidada Anju akasema kwamba kuna issue ya tu paka kufa, lakini mimi naona issue za wanyama kwangu hazina maana kabisa. Nataka niripoti issue zenye maana. Lakini kiongozi wake akasema kwamba hivyo, unajua wanyama kufa inaweza ikambatana na mtu kuweza kuwaua hao wanyama. Kwa hiyo ni lazima uripoti habari hiyo, ni muhimu. Lakini jamaa Gutak akakaa anacheka tu kwa sababu bidada analazimishwa kuripoti kesi za wanyama. Lakini huko katika kampuni ya Mwamba Jayshen alikuwa akijaribu kudiscuss na wenzake kwa habari ya kifo cha huyu mtu aliyekuwa amegongwa na gari. Sasa wakawa wanajadili sana issue hii. Lakini namna ambavyo hii kesi inajadiliwa, Mwamba Jayshen akaanza kuunganisha matukio na kugundua kwamba hata ile ndoto aliyokuwa ameiota kana kwamba alikuwa amekaa na bidada wanatazama katika screen, bidada anaripoti kesi ya kesi, na ushabiano mkubwa sana na mazingira haya. Ila utofauti wa ndoto hii na namna ambavyo mazingira yapo, inaonekana kwamba Sailan hapa anahusishwa kwenye hii kesi, lakini yeye hakuweza kuota kwamba Sailan anahusishwa. Inaonekana kuwa ni kesi nyepesi kabisa, lakini ghafla tu aliposikia kwamba Bogan ndo atakopa anahusika kuweza kumtetea huyo mtuhumiwa, basi mambo yakawa yamegeuka tena. Na ni kweli kabisa, kesi ikawa imeweza kufunguliwa na moja kwa moja siku ya leo ni mahakamani. Bidada alikuwa ameweza kumsimamia Mwamba, lakini pia Mwamba Saiwan akawa ameletwa hapa kizimbani kama mtuhumiwa namba 1. Mwanasheria aliyekuwa anasimama upande wa jamhuri akawa anasema kwamba huyu jamaa alikuwa anapokea pesa nyingi sana, na kesi kubwa aliyokuwa anatakiwa kuifanya ni kuhakikisha kwamba anamuua babake, kwa sababu babake inaonekana alikuwa ni kikwazo fulani. Na bidada upande wa jamhuri akakazia sana na kumkandia sana Mwamba Saiwan, lakini Bogan yeye kwa upande wake alijibu kirahisi tu kwamba mtumiwa wangu bana ni mtu ambaye alipata ajali ya kawaida tu, hata kumgonga babake ilikuwa ni ajali ya kawaida tu, ni kama mtu yoyote yule ambavyo anaweza kupata ajali kama ajali nyingine
nyingine tu, hata ukiangusha kikombe ndani ni ajali. Sasa sio kila ajali unatakiwa kuhukumiwa. Hii ni sawa kabisa, kwa sababu hata hivyo huyu mzee aliweza kugongewa katika eneo ambalo sio la pundamilia, kwa mzee alikuwa anavuka eneo sio sahihi. Basi kutokana na mabishano makubwa sana aliweza kuibuka pale, moja kwa moja hakimu akailisha ile kesi na kusema kwamba wanahitajika mapumziko kidogo, kisha watakuja kurudi tena hapa ofisini. Lakini Mwamba JChan alikuwa anaota kuwa kuna muuaji anamfukuzia bidada Anju, na Mwamba mapema na alfajiri ikabidi kumfuata bidada na kumuuliza kuwa je, kuna kesi yote ngumu ambayo unadili nayo wakati huu? Bidada Anju akasema hapana, mimi na kesi moja tu, na pia nafuatilia mauaji ya paka ambao wanakufa sana katika mitaa kwa wakati huu. Jamaa akaona mbona hii ni kesi ya kawaida kabisa hii. Basi Mwamba JChan akasema kwamba kama utakuja kupata hatari ama kuota ndoto inaonyesha hatari, basi unatakiwa kuniambia ni wapi ambapo hatari hiyo iliweza kutokea, alafu mimi nitajua nini nitakwenda kufanya. Kesho yake tena ile kesi ambayo ilisimamishwa siku ya jana ikawa inaendelea. Kutokana na mabishano makubwa yaliyokuwepo, hakimu alikuwa amelisha ile kesi. Mwanasheria upande wa jamhuri anasema kwamba tumeifanyia upelelezi simu ya Mwamba Seiwan na tumekuja kugundua kwamba alikuwa anaipeleleza simu ya babake kwa maana ya kutaka kujua Google Map, yani location ambapo babake atakopo anaenda, na bila shaka yote hata kumgonga huenda ilikuwa ni makusudi, kwa sababu alikuwa anafuatilia na kuelekea. Lakini pia tulikuwa tunachunguza katika simu yake vitu alivyokuwa na research mara kwa mara. Inaonekana alikuwa anafuatilia sana masuala ya urithi, namna gani unaweza kupata mali za marehemu baada ya yeye kuweza kufa. Lakini pia alizuia kabisa mwili wa babake usiweze kabisa kuchunguzwa. Sasa hii kitu ilibaki inatushangaza sana. Mwamba Bogan akasimama na kusema kuwa unaposema alizuia mwili wa baba yake usichunguzwe, ni hiari ya mtu ambaye anaamua mwenyewe uchunguzwe au usichunguzwe. Maana yake kama mwili wa baba yake ungetakiwa kuchunguzwa, maana yake gharama zote hizo alitakiwa yeye ndo aweze kuzilipa, na wote mnajua kabisa kwamba hali ya Mwamba Seiwan sio nzuri kabisa kiuchumi. Kwa hiyo sidhani kama angemudu, ndio maana alihamasisha mwili ule uweze kuzikwa kwa haraka. Jambo la pili, mmezungumzia swala la kuchunguza masuala ya urithi. Of course baba yake umri ulikuwa umeenda, ilikuwa ni haki yake kuweza kuchunguza namna gani atakwenda kupata urithi. Ni kawaida, hata mimi mwenyewe huwa napendaga kuchunguza pia kujua urithi wangu utakaa vipi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida ambalo mtu yote anaweza kalifanya. Na la mwisho kabisa, mmezungumzia swala la kwamba alikuwa anafuatilia location wapi baba yake alikokuwa anaelekea. Wote tunajua kwamba wazee huwa matatizo ya akili yanaanza kutokea pindi umri unapozidi kwenda. Kwa hiyo ni kawaida mzee kuweza kupotea. Sasa ni muhimu zaidi kufuatilia location ili kuweza kujua ni wapi alipo, ili asiweze kupatwa na matatizo. Kwa hiyo mtu ukimpenda ni kosa. Lakini pia huyu mwanasheria upande wa jamhuri akasema kwamba na vipi kuhusiana na kamera ya gari ambayo ilikuwa inaonyesha tukio zima la ajali? Ni kwa nini imeweza kueditiwa? Haionyeshi kabisa kwamba yeye gari ilikuwa imeenda kumgonga mtu vizuri. Yaani ni kama vile picha zimeweza kuchezewa. Mwamba Bogan akasema kuwa yule alikuwa ni ndugu yake, ni baba yake. Kama angekuwa anataka kumgonga na kummaliza kabisa na ushahidi usiwepo, bila shaka huenda hata hizo picha za kamera angeweza kuziteketeza, lakini aliziacha. Kwa lugha nyepesi ilikuwa ni bahati mbaya hiyo. Lakini Mwamba Bogan akawa anakumbuka kwamba bwana mkubwa amewahi kusema kwamba baba yake si kwamba alikufa kwa ajali, bali alikuwa amempatia sumu ili aweze kufa taratibu. Na Mwamba Bogan akaendelea kuongezea akisema kuwa alafu hivi mnajua kwamba yule mzee hakufa kwa ajali ya gari, bali alikufa kwa shambulio la moyo, yani heart attack. Ni kweli kabisa, pointi za Mwamba Bogan zilikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu hata uchunguzi wa awali kabisa wa ule mwili unaonyesha kwamba hakukuwa na damu nyingi iliweza kutiririka sawa na mtu aliyeweza kugongwa na gari. Kwa lugha nyepesi, huenda huyu alikufa kwa shambulio la moyo na si ajali ambayo inaripotiwa hapa na upande wa jamhuri. Ni kweli kabisa, jamhuri kila ilichokuwa imekitoa kilikuwa kina mashiko sana kwa 90%, lakini kwa bahati mbaya kuna pointi moja tu. Ripoti ya daktari inaonyesha kwamba huyu mtu hakufa kwa kugongwa bali kwa shambulio la moyo. Kwa hiyo basi pointi ya bidada haina mashiko tena. Mheshimiwa hakimu akatangaza kwamba kuanzia sasa hivi Mwamba Seiwan yuko huru kabisa. Mwamba JChan haamini kabisa kwamba Seiwan yuko huru. Akasema kwamba nitakwenda kuichunguza kesi hii kwa mara nyingine. Na kwa bahati mbaya sana leo ndio siku ambayo alikuwa ameota ile ndoto kwamba bidada Anju atakwenda kupitia hatari kubwa. Ikabidi kabla ya kuendelea kuichunguza kesi hii aweze kumpigia bidada Anju kujua kama yuko salama. Bidada akasema niko salama. Ikabidi Mwamba aendelee tena kuichunguza kesi ile. Na ndipo Mwamba akawa anafikiria na kukumbuka katika ndoto ili kwaje Seiwan aliingia katika shida. Akaja kugundua kwamba kumbe huyu jamaa alihukumiwaga kwa kuweza kumnywesha sumu baba yake. Na hapa ndo akaanza kuunganisha matukio na kumbuka kwamba picha za tukio husika zinaonyesha siku ile Mwamba alikuwa ndio ametiririka na damu, lakini damu yake ilikopo inabadilika kutokea wekundu kuingia katika rangi ya kijani. Kwa lugha nyepesi huyu mtu alikuwa ametiriwa sumu. Lakini huku kwa Mwamba Seiwan kumbuka kwamba wana mdogo wao wa kike ambaye ni wa mwisho kabisa, na akaanza kugundua kwamba huenda kaka yake anahusika kabisa katika kifo cha baba yake, kwa sababu kuna vitu ameweza kugundua kama ishara tu. Hasa bidada Anju na Mwamba Gutaki yule afisa wa polisi na wenyewe walikuwa wamekuja katika eneo hili ambalo huyu kaka mtu Seiwan yuko hapa na mdogo wake wa kike. Kwa bahati mbaya walipoingia tu basi kaka mtu akaweza kumpiga sana Gutaki na kitu chenye ncha kali katika eneo la tumbo. Na bidada Anju alipoweza kushuhudia Mwamba Gutaki ameweza kuanguka chini na huko anatilika damu, basi akamshambulia huyu jamaa Seiwan na kuanza kukimbilia gorofani huku akiwa ameambatana na mdogo wa huyu
huyu muuaji. Mwamba akazidi kuwafukuzia atake kujua wapi walikoweza kuelekea, lakini ghafla tu kama ndoto hivi Mwamba Jaysheni akaweza kujitokeza, na hapa akaanza kupambana na huyu mhalifu. Ngumi zilipigwa sana tu. Baada ya mkono wa muda mrefu kuweza kutembea sana, kibao kikamgeukia Mwamba Jaysheni, akajikuta anapigwa nyingi sana za uso, mpaka bidada akatamani kwenda kuingilia, lakini akaona ugomvi huu, hata ngumi moja ikinipata nimekufa mimi. Ghafla tu polisi wakawa wamefika katika eneo husika na kuweza kumkamata Sewan. Hasa bwana Afande Gutak akiwa yuko hospitalini. Leo kuna jambo la ajabu sana aliweza kulifanya. Alipokuwa katika usingizi akawa anataja jina la bidada Hanju, tena analitaja sana tu, na ile anafungua macho yake anakuta bidada Hanju yuko kando yake, na hii inaonyesha kana kwamba ni kama Mwamba Gutak anataka kumpenda sana huyu bidada. Lakini leo tunaonyeshwa kwamba Mwamba Jaysheni akiwa anarudi ofisini kwake, kiongozi wake anasema kwamba yani wewe katika wapambanaji wewe ni mpambanaji kweli kweli. Akawaambia wafanyakazi wengine wamheshimu sana Jaysheni kwa sababu anaitetea sana sheria. Sasa Mwamba Jaysheni akawa anapanda katika lift, na hapa akakutana na Mwamba Bogan. Basi wakaanza kuzungumza. Jamaa akawa anamwambia, kwa nini umeacha kumsimamia yule mtu wako? Jamaa akasema kwamba mimi huwa na participate katika kitu chochote kile ambacho kitanipa ushindi na pesa. Sasa siwezi nikaendelea kumsimamia ikiwa niweza kumsimamia mara ya kwanza akaweza kunipatia pesa yangu na mpaka dakika hii hana pesa. Kwa hiyo huyu mtu kwa sasa hivi simsimamii tena. Kama mnataka kumsuka gerezani mpelekeni tu. Na akasema kama ukikutana na Sewani unaweza kumwambia kwamba kwa kweli mimi msaada wangu umeishia pale, na kwa sababu ameweza kushinda mara ya kwanza na pesa yangu alishanilipa, basi sasa hivi lazima tu akubali kuelekea gerezani. Mwamba Sewani alipoweza kuzipata habari hizo kwamba Bogan ameweza kumwacha, alikasirika sana, akapiga sana makelele, akasema nilimlipa pesa nyingi. Akasema ndio ulimlipa pesa nyingi na ni kweli aliweza kusaidia ukashinda kesi kwa mara ya kwanza. Sasa hii ni kesi yako ya pili kwa sababu umeweza kuwapiga maafande. Na Mwamba Sewani akahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Noma na nusu aisee. Hasa leo bidada Hanju anaonekana akiwa anatembea tembea katika maeneo fulani vya bustani, lakini kila dakika anamkumbuka Mwamba Gutak ambaye aliweza kuumia kwa ajili yake. Ni kama tena kuna kitu kinaanza kuzaliwa ndani ya moyo wa bidada Hanju. Itakuwaje? Okay, tukutane katika episode ya 5. Kumbuka kwamba unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe. Kuna channel ya pili itajitokeza kwa chini, kisha unagusa alama ya kusubscribe katika channel hiyo ili kuweza kuipata sehemu ya 5 ya recap yetu. Asanteni sana.